Ya, karibu ndugu, tuambie majina yako kamili. Kwa majina naitwa Joel Kiptala. Mimi ni msaliwa wa hapa Kapkoklet, Embobut Forest. Tangu niko sahi karibu miaka 40 na mimi nimesaliwa hapa. Miaka 48, 47 hivi. Embobut Forest ina upana wa ekari ngapi? Kitu kama 21,000 hectares. Na mumekuwa mkiishi vizuri hapa ama kuna shida yoyote? Tulikuwa tukiishi tangu nikiwa tukijana hivi tukisumbuliwa na keves. Walikuwa wanakuja na effect na choma manyumba ya watu na haribu vitu. Indabulu ya mwaka tano, baada ya mwaka tano, lakini chusi chusi ndio ika mwaka 2014 mpaka 2018 mpaka chusi tu mambo ilikuwa mbaya. Wakatusumbua vibaya sana. Kwa hivyo shida wanasema ni gani? Shamba sio ya Sengwele ama ni shamba ni ya nani? Hawa wanasema shamba ni ya Keves. Ni forest ya Keves ya serikali. Lakini tunajua ni shamba ya Sengwele ya makuka yetu. Hawa walitu. Tumekaa hata kabla la Kenya itwe Kenya. Kuna colonial government walitupata. Walipata wasee wetu hapa, makuka wetu. Na wakaendelea na hata wakapeana permits kwa hawa. Wakalima hata ile barabara uliona huko chini ya 1950s. Na maisha ilikuwa sawa wakati hiyo. Kwa hivyo nafikiria Sengwele wakiambiwa wanataka kupewa hii shamba ya yenye, muta claim hectares ngapi? Hizo 21,000 zote ni zenye? Hapana, tuna claim clet peke yake, clet ya Kapkok, Kaptirbay na Koropkin. Sio hiyo forest zingine hapana. Kwa hivyo ni kama how many hectares mnaweza pewa? Tuseme kama randi inakuwa registered. Sengwele wako na how many hectares? Kitu kama 5,000 hectares hivi peke yake. 5,000 hectares. Ama forest. Ingine ni government forest. Government huko ingine. Sababu ni mbali, hii forest ni kubwa sana. 21,000 hectares ni kubwa sana. Ni kubwa. Okay. Okay, mzee pia mimi.